Bindo, nitajiongozana na mimi. Kumweleza mjomba, tutamweleza tukiwa pamoja. Si utaongozana na mimi, si ndio? Itabidi atoke nje ya chumba chake. Wakati huo sisi, wala sio sisi. Hapa ni wewe tu. Unamaanisha? Namaanisha kwa kuona uhalisia wa mtu. Nimekuja kugundua kama vua kazi zako. Oda ya nguo 1500. Na mteja akizidi kufurahi, unaweza ukapewa oda nyingi zaidi ya hapo. Hapana. Hivi haufahamu kwamba ikitokea kuna sehemu ya mwili yote ya mgonjwa inaoza basi? Chukua hii kalamu. Noti sahihi. Ladies special. Jumatatu mpaka Ijumaa. Saa 2 kamili usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Ishi na burudani.